kuna mambo, ikiwa tu sio hizi karama ninazozizungumza, nimesema kuna vitu vingi Mungu ameviachilia kwenye maisha yetu, lakini ufunguo pekee ni maombi. Mwambie mwenzako ni maombi ndio ufunguo pekee, ndio ufunguo ambao ukiutuma ulimwengu wa roho unaitika na unafunguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tukae katika maombi, tumtafute Bwana. Kuna mambo mengi hayajazilishwa, kuna vitu vingi, una vipawa wewe umevibeba havijazilishwa, vikifunuliwa huu ulimwengu utakushangaa. Kuna mawazo yamewekwa ndani yetu hayajafunguliwa wala hayajafunuliwa wala hayajapata neema. Wakati mwingine anakuumia ndani, tunajiona kama haya ni mawazo ya kawaida, kumbe ni mawazo ya kusaidia taifa. Kuna ndoto zimewekwa ndani yetu, vyote hivyo ni vitu ambavyo vinaachiliwa na Mungu mwenyewe, lakini havijazilika. Huenda ni ndoto kama ndoto za Yusufu, lakini hazijazilishwa. Sehemu pekee ya kumruhusu Roho Mtakatifu aingie kwenye utendaji kazi na kuvisilisha vile vitu na kuvitumia, lazima tukae kwenye maombi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima tukae kwenye maombi, watumishi wa Bwana, na lazima tutafute uso wa Bwana. Wanasema jamani, ikiwa umeamua kumfuata Yesu Kristo huyu tunayemwabudu, maombi kwako ni kompasa. Tunaelewana? Maana yake ikiwa ni mtihani ndio swala la lazima, yani wewe huwezi ukakwepa. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna nyingine. Na ukishasema tu nimemfuata Yesu, maombi sio mzigo. Bwana asifiwe sana. Maombi sio addition kwa kanisa, hasa ambalo linaitwa ni kanisa la Kipentekoste. Basi tuachane na kanisa la Kipentekoste, hasa linaloitwa kanisa la JIT, Jerusalem International Temple. Bwana asifiwe sana. Sio maombi sio kitu kinachofanywa kama addition. Addition maana yake nini? Kama nyongeza, sio nyongeza. Bwana asifiwe sana. Sio na kadhalika uko inaweza katoke extra. No. Maombi ni wasema tu, kwa sababu mambo mengi ambayo inatakiwa yafunuliwe, zile huduma, nikizungumza zile tutano, yani habari ya nini? Huduma gani? Nabii, injilisti, wanasikika mkunda bila mitume, yes, walimu, na wachungaji. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ili pia hizi huduma zifunuliwe na huduma zingine ambazo Roho Mtakatifu leo anazitumia na kuzisimamisha kama huduma, ikiwa ni uimbaji, ikiwa ni nini, kwa sababu uimbaji inaweza kawa kwenye kipawa, yani mtu anaweza akajifunza na nje na kujifunza, wengine wamezaliwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Yani yeye Mungu amekusudia kuwa pale, kwa akipiga chenga akatoka humu asiokoke, utamkuta duniani na kwa na imba. Bwana asifiwe sana. Lakini navyozungumzia hizi huduma, ili zifungue na ziwe na utendaji kazi unaotakiwa ndani ya kanisa, ili Roho Mtakatifu azitumie kama inavyotakiwa, lazima tumruhusu kwa njia ya maombi. Sio, tunaelewana? Maombi ndio yanamruhusu hizi huduma azitumie kwa viwango vya juu na vya ajabu. Lakini kwa maombi Roho Mtakatifu ndo tunamruhusu zile karama zilizo ndani. Kuna vipawa, kuna karama tumebeba, ili vitumiwe lazima tukae kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna nyingine ya kusema tunaweza tukakwepa au Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi. Lazima tukae kwenye maombi, na kila mtu lazima ajizatiti na akae kwenye nini? Kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Na tumekuwa na maombi hapa, tumefanya vizuri, na najua tulikamilisha pamoja. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu kwa namna hiyo.
wa mahali hapa na wa kanisa la Jerusalem International Temple wanatamani watumiwe kwenye ualimu wao, lazima wakae kwenye maombi, kwa sababu ndio ufunguo wa kuruhusu huduma zao na karama zilizo ndani Roho Mtakatifu azitumie bila hofu, bila shaka. Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa wainjilisti wa mahali hapa wanatamani kutumiwa na Mungu kwa vipawa na zile huduma zilizo ndani yao, lazima wakae kwenye maombi. Na kila mtu anaingia na kutoka Jerusalem International Temple ili atumiwe na Mungu, vile vipawa alivyovibeba na zile huduma alizozibeba, lazima akae kwenye maombi. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo maombi ndio yanayoruhusu karama zitende kazi. Bwana asifiwe sana. Kwanza tukikaa hivi, mtu akisema mgonjwa, kama ona karama ya uponyaji, mtu akisema mgonjwa hata ukimbilie kumdirect kumuuliza pana ndio umekuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu moto unawaka. Kwa hiyo kama maombi yanafungua mlango wa Roho Mtakatifu kutenda kazi, manake yasipokuwepo maombi yanaufunga mlango wa Roho Mtakatifu kufanyaje? Kutenda kazi. Na Roho Mtakatifu tunavyosema msimzimishe Roho, anamzungumza Roho kama pumzi ya Mungu. Manake unavyokuwa umeacha maombi ni sawa na kuziba pua na mdomo. Kinachotokea nini? Kinachotokea nini? Kifo. Manake ikiwa kuna karama, ikiwa kuna huduma, zinakufa. Na maana ya kufa manake zinakuwa hazitendi kazi, wala usikie hata mfurukuto, unasema tu yani mimi ndio yana, kwa lazima wote yani tuwe walimu wengine Mungu katuweka tu ili tuwe washirika. Ni sawa kabisa, uko sahihi, lakini una karama na huduma wewe umevibeba na inabidi utumike. Bwana asifiwe sana. Inabidi utumike na viko ndani yako. Sasa ukiacha maombi ni sawa na kuziba pua na mdomo. Kinachotokea utazimia, baadaye uenda kabisa ukapoteza maisha. Maana yake vipawa, huduma na karama vyote unakuta vimekufa. Kwa sababu si upumui ndugu yangu. Sasa kama upumui, unatarajia kuwa mzima? Tena umeziba kabisa. Hivi kuziba pua na kuachia pua, kipi ni rahisi? Kuziba pua kuziba pua na kuiacha pua free, kipi ni rahisi? Kuziba pua Kwa kuomba na kutokuomba, kipi ni rahisi? Sema tusikie. Sasa mbona uonekani mtumishi wa Bwana ukiomba? Au unaombeaga chumba gani? Uombe sasa. Bwana asifiwe sana. Uombe. Au ndo wale unasema tunamuua nzi ndani kwa ndani humo. Bwana asifiwe sana. Hakikisha vipawa na karama vilivyo ndani yako vinatenda kazi. Na ili vitende kazi, hakikisha unakaa kwenye maombi. Maombi ndiyo yanayofungua vitu vilivyo ndani yetu. Mungu amewekeza vitu vya ajabu. Nimesema ukitoka tu kwenye vipawa na kwenye huduma, lakini pia kuna mambo mengi Mungu ameyaweka ndani yako. Sasa ufunguo pekee ni maombi. Yaani unasikia mwinjilisti wa Bwana, wewe umebeba vitu vya ajabu,
Lakini unaweza ni kweli wewe ni mtu wa kawaida, ni mtu kama Elia. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini vipawa vya kufunga mvua anavitoa wapi? Biblia inataka ituonyeshe kuwa kuna kitu kinaitwa kuomba bila kukoma, ambacho ndo maana ya kuomba. Kwa nini? Kwa bidii. Akaifunga mvua na akafanyaje? Sasa vipawa vyote hivyo vinatokana na mtu akiwa amekaa kwenye maombi. Maana yake hakuna mwanadamu mwenye maajabu. Biblia inataka ituambie alikuwa dhaifu kama sisi, alikuwa na njaa kama sisi, alikuwa anapata changamoto kama sisi, alikuwa na mapito kama sisi. Na kuna majira alisema, Mungu chukua roho yangu, nimechoka. Na kuna majira Mungu akamwambia, mimi nimebaki peke yangu, hakuna nabii mwingine. Kumbe Mungu amejisazia watu wengi huko, amewaweka hawapigi goti kwa bahari. Lakini anataka tuambie nini? Pamoja na hayo yote, huyu Elia alifunga mvua, alifungua mvua, aliomba kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Vipawa na mambo mengi yanayofanywa kwenye maisha ya watu ni kwa sababu wamejikita kwenye hili eneo. Bwana asifiwe sana. Unataka Mungu akutokee, unataka Mungu azilishe vitu fulani kwenye maisha yako, unataka Mungu afunue mambo ya siri, unataka Mungu ayatende mambo ya ajabu kwenye maisha yako, afanye vitu ambavyo kwa kweli watu watasema huyu sio mwanadamu, ni Mungu. Lazima uruhusu